Kumalo, leo ni kupiga kwa nacho malizanga. Sawa. Tutu na style gani leo, tutu na style gani. Eee, tunataka. Kwa kwa mina penanga missionary. Eee, mbe missionary tena. Kule sana tulifanya gani? Missionary, kwa ni bebu na ile na style nyingine. Sibora. That's where she dago. Ni sibora shubuli tumefanya wewe. Hapana, babe, nafaa kwa gentleman. Missionary kila siku, hapana. Aba, okay, leo basi. Leo nabadilisha. Leo nabadilisha, twende. Leo nabadilisha. Leo. Okay. Baada msha hata siku nimefunga mlango. Tumefunga hata mlango yangu. Ah. Unaona Old Trafford venye imepangwa. Hakuna gari. Mimi tutanimaliza. Azulats. Sasa kama last time this. Wewe kumbuka mimi basi. Eh, sasa nini? Hebu sasa nini? Eh. Azulats. Eh, uzuri usisi sehemu tulizo. Eh? Daiga. Hey, lemon barangu. Last weekend, Azizi ya. Azi, I'm going to go to the house.